umepora nchi, umemaliza. Hizo pesa leo ndio unatumia kulipa watu ya Mungiki, waende Kajiado, waende Kitengela, waende Mlolongo, waende wakapore mali ya wananchi. Haki ya nani? Hakuna ingine mtapora. Watu wa Kenya sasa wako tayari. Na rais, naomba, tunajua askari wa polisi wamepewa kazi ngumu. Hawa vijana wa Kenya, wamama wa Kenya, tuko tayari sasa kushikana na polisi tulinde mali yetu ili isiharibiwe. Mama yu mko tayari? Mwe tayari? Mwe tayari? Na mwako kitara ito siyanyu? Na mwako kitara ito kio kendo kege? Na mwako umera mwako kitara ito? Tota idhania na borithi. Moro atakosina ito, akasina siyake, na muka, na siyana siyake, na anyina, kanati huo. Mtu akitaka kupiga magari mawe, apige magari ya. Na tumesema hata hizo magari za serikali, hiyo kimutu kinatumia. Tafadhali rais, chukue hiyo magari, atumie yake. Akitaka kupiga mawe, apige ya. Neguwa doito. Oi manamu watekera. Tukitele na serikali.